Other than Chelsea, to got not give me a Man U. Ai. Mase, hiyo boyo mwisho ulikuwa na filaje iliingia. Tulikuwa tumefurahi lakini tumejump. Eh, hey, manze. Alafu, but I'm happy for Maguire. Unajua kufunga. Alafu kuwa wewe ndio umekuwa receive backlash. Bana. Alafu ndio unakuja tena unasaidia team. Eh. Ah, na amefunga bao crucial si pekee pia. Hizi maheader zake. That's a clutch. Isn't it a clutch goal? Ni clutch. Yeye ni clutch man. Lakini hasa wameenda 2-0 vizuri bro. Alafu mna mnachasamua waangalie hivyo. By the way bao zote zilikuwa fault ya mse mmoja. Eh, na ile kutoka pande moja. I don't believe in delete. Mimi mkitaka mnichape. Hata mtaniambia mkipata timu inajua ball. I won't need the lead to the bro. Na vile walifika semi-final. Bro, he was playing for a good team. You'll always look like a good player if you play for a good team. Lakini, mbona hiyo good team, kila mtu sahi wanachaza vyovyo. Hiyo team ilikuwa na Van de Beek, ilikuwa na Tadic, ilikuwa na Frankie. Niaji wote, mbona wote wana flop. Mbona wote wana flop. Maybe it's a system thing. Lakini system ilikuwa Ten Hag. So mbona hiyo system haifanyi? Like kuna vitu mingi sana zibe set let's just say Manchester is just shitty. Nimejaribu kuwatetea guys imekata. Just give me the light. Sikibao zote zinatoki huko kwa left. Delete uongo. Alafu we ni coach. Sawa. Mna lose 2-3. Unapiga sub ya ma defender kweli. Si Maguire ameingia kafunga. No, you supposed to nini bring on ma nini offensive. Si but increase nini attacking threat. Si sa technique nini game plan yake ilikuwa set piece. Set piece ikikuja tupatie Maguire. Ni kama kuingisha felaini. Ah, by the way. Eh. Lakini hapana. Hiyo ilikuwa sub funny, but anyway it worked for him. Umse unaona akikeep job sahi. Itabidi. Kwanza next game hata kama mkubali atashinda. Na bro akishinda na baki. Of course. But hata kidraw na za baki. Mnaanza ku trust process tena. Tunafaa kuongelea huu nani bana, huu Samuni mzi. Samu alifanya alifanya Samu si mzi defense ya Manu ndio ufala. But kuna you as a person who played striker. His goals you know that ako ka 1 meter yenye msana anakimbilia to win the header before the defender. They can move where he goes in even out and finishes in the near post like you as a striker appreciate those things. Of course. Lakini sasa I feel like Delita kwa na anticipate for Samu to be that free in front of goal. Delete was very bad at anticipating those balls. That's why ameenda kwa mipanishiwa. And then what are those clumsy nini fouls from Bruno Fernandes? Yeah, bana, we talk about Bruno. Home jamaa rada yake ni gani? Na mimi nilimtetea ile game nyingine. Lakini kusema kweli hata game akuguzwa msee. I've never loved his character. You knowing you already on a yellow card. You should be now. You should not put the ref. Au unapatia ji ref a make decision kai hiyo. Apology. Lakini umse pia ali milk lakini. Apology. Umse alifanya well, ali milk. Lakini yuso, you know sir, dark arts. Nyi watu wote mnasema sana ni dark arts. Kitu yu defender alifanya. Sasa yu ndiyo dark arts. Walai. Eh. Alimguza. Alimguza. Akumguza umse. Au kwa na vulu umse amedive. Unamke ile faul lingine ulikuwa unasema msa ameshikwa shati akashika sura. Ndio kitu alifanya. Ameshika kichwa hivi. Bruno alimguza hapa kwa hapa hivi like kifua mkono. Lakini tukirudi kwa ukweli Bruno of late hajakuwa himself. Personally mimi naonga nimetambua Bruno, nimerate Bruno highly, na for now he's not doing it the way he's supposed to be doing it, because hata ukiangalia tu game situation alikuwa na very very alikuwa na very many instances zenye ali lose ball to the opponent. Sasa alafu ina trickle down to him kumeka foul za kipozi sababu akili yake haiko. Ya kwanza sawa. Ya pili mbona ni kama it's like you're following up. Ni kama unitishia red card sana. Alikuwa anailazimisha. Ni kama alilazimisha. Alikuwa anafurahia atasamewa kama ile ingine. Ingine amesamehewa. Mko resinde. Game ya Villa yuko. And then who are you bringing on? Zaxi. Fadhali niache Rashford huko mbele. Fadhali Rashford alitoka half time. Ganacho aliingia. Ganacho ndio sasa atakumake impact kabisa. But anyway, si timi yangu. Sio timi yangu. What I just say, if you're a Manchester United fan, just reduce your hopes. Jua hapa na hapo, hauta tiseka.
kuna wasa walikuwa nasema nini kwa live story ya M-Pesa ifanyi leo. Ubazifanyi. Apparently leo, M-Pesa ifanyi. Kaba zifanyi, sijui wapi. So yumba kituambia parents. Nimesema parents. Yumba kituambia parents. Ama watu. Msitumie. Usijaribu kunini. Na kwa hayo machache. Usijaribu. Wajano kwa poksi mezo vitu watu wakona sewa. Hey, wasa likuwa nazima vitu zingine live. Hey, imebaki. Basically. We had to warn don't people. Don't be in a situation where you need M-Pesa to get out of. Juwe. Imagine me usha maliziwa. Alafu una have kulipa. Hapo ndo na services zimekwama. Then the longer you stay in those areas, the more you will pay. So imagine you a subway stop. Sasa equivalent ya kuchonga viazi hapo ni nini? Chansi onge. Kwa shama bed sheet. Aya.